Acha kwanza nigote DJ 212. Kabisa. Yeah, niruhusu niende pale. Nifanye 1 2 3. Yes. 1 2 1 2 1 2 3. So, sisi tusimame pale kwa audience sasa. Unataka kufanyia hapa straight up. Eh? Ama unadhani hapa ndio kuko na jokes? Nazo, mistari niko nazo. Mistari ziko. Kabisa. Unataka hapa. Aya kuja hapa. Na mimi nisimame mahali ulikuwa. Baadaye nimeanza kusikia jokes zake. Nimeanza kuzifika. Haya. Jokes zako zimeingia kwa. Kaa hapo kwanza wewe ni host. Na wewe hata wewe ndio utafunga show leo. Kabisa. Wa wero. Yes. Eh? Bondo wa nyumba. Wewe nani amekwambia comedy iko na pesa ndio ukuja? Otherwise unadhani mkikuja anafanya nini kwa comedy? Unajua Jesse? Kitengela kuna vumbi. Unaweza pita mtu akona deni yako. Lakini haumuoni, uweze ukamuona vumbi. Watu huko wamepotea na madeni ya watu. Unajua leo nilala huku Keno. Kunguni za huku Keno zinanyonya mtu hadi masikio. Unaamka asubuhi unapata side moja usiki. Kumbe ya drama ilienda. But you know I love Keno people. Nawapenda sana. Watu hapa Keno wanafua nguo na maji moto. Atili zikauke haraka. You know Jesse. Maji moto ikauke. You know, they say like... Ajio utashindwa kwenda nyumbani. Siwezi. Huku, tukisema saa. Se wa Keno. That's why I love Keno people. Nawapenda sana. You know, Jesse, they say life is short. That's why I had to take the long way to fame. They also say water is life. Bro, have you tried money? Umejaribu pesa? Ama kamnyoso? Yo ndo tamu zaidi. Ama umejaribu gani Jesse? Ile game ya God, twatwa. Oba. Aya. You know Jesse? They say love is blind. Yes. That's why I carry my spectacles all the time. So that I can see clearly. Inaona mpaka ndani ya roho ya msichana. He just inaona mpaka ndani ya roho yako. Roho yake kwaje? Kitu naweza kuambia Jesse. Punguza motura. Punguza motura. Sijui tuangalia DJ 212 pia. Kasa. DJ 212. Mahindi ya kuchamsha achana nayo kabisa. Mwangushia ingine. Please, mwangushia ingine. Mwangushia. Uja mame ni zoya. Enough. Uja mani DJ ya mezoya comedians. Mnyoroshe, wawero. It's a fun fair. Nije wene gimoto moto. Muefine uja ma. DJ 212. Muekele. Najua kuna kashule kangu kama DJ. Nataka nipungue next week. Nikaite DJ 345. 2, 1, 2, 3, 4. Nikaite DJ 345. Uya kikuja tunamwambia hii yako ni ya zamani. Tulisha songa na numbers. Tutoka 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5. Alafu lajua Said de Jesse. Watu wamelipo mshahara. Tumia mshahara kwenye sentence. We, umeona yu mshahara wa Liverpool vile anafunga mabao. Kwenye umjui, Mohamed mshahara. Jesse, ya timi yako ni gani? Which is your team? Ni Mo Salah. Mohamed mshahara. Unaona vebe vile zinapaza kazi. Unaona vebe iko na effect. Usichane, usichane. This is the effect. You know, Jesse, we celebrate our parents. The kind of beating our parents used to give us growing up. Ata aseno, hey, jai chapo hivo. Hey, jai chapo hivo. And you know, I love Americans. Americans, they live with their cat. Like a family. Yes. Unauliza mu America, hi, hello. How many family members are you? Anasema, we are 6 family members. Yes. 4 of us and 2 cats. Yani paka inahesabiwa kama familia. Huku Kenya paka zinafanywa nini? Ndiyo motura. Zingine zinapepeto mateke kama dayama za... Zingine ndiyo mtu ya mkono. Kukimbisha panya kwa nyumba the whole. You know, as I finish Jesse. Mutu ya mkono. Are you sure you're finishing or you're finishing us? Both of them. You know, as I finish, I came here with my girlfriend. Now I can't see her. I guess love is blind. Love is blind. Finish. Abuda. Yeah, man. You
can't see your girlfriend. Nipea hiyo joke. Gani? Niendange nayo corporate. Unataka gani? Iwe ya wasichana. You can't see her. My girlfriend. Iyo labda ulisio. I can't see her. I think love is blind. I guess love is blind. Iyo. Ama useme truly love is blind, eh? Yeah, it is. Waweru, you guy, you're talented. That's why I carry my spectrum for those two. Next time wako tissue pia bana, usaidie mtu kama yeye. Akija mwanaka Jim Carrey. Easy, sura yake. You guy. Nimekabila kucheka hivi. Unajua mimi ndio uchekesha tu antu na anachekanga na kikale. With a face, a mean face. That's why I'm here. You guy. Huyu ni you guy, my guy. You guy, my guy. Huyu anaishi Runda. Hadi ananyolewa na kinyozi ya Mercedes ya Barkav. Anakuja na Mercedes kukunyoa. Ukiona gari yenyewe unashindwa bill itakuwa how much? Juu lazima, lazima ulipie fuel kwanza kabla kunyoe. Waweru. You guy, my guy. Yeah. You are the guy, bana. You guy. He's the guy, bana. You kaushada wa mbavuzi here, bana. You guy. Let this guy funga the show. Hebu tufungie show hapa. Kumbuka kuna madirector, maproducer, macameraman. Washukuru wote, ma script writer. Ukiwataja tutasema majina, but hata si lazima. Okay. Yeah, thank you guys. Water directors, producers. The audience, thank you for tuning in. Uangali hapa kwa kamera, uambie wase wako home like hivi. Thank you guys for watching. Thank you for keeping it Daima 254 na Tusker. #KenyaMilele. Si lazima sema hizo zote, nishasema sasa. Tusker, Kenya Milele.